No rogando un culé por el How about dictatorship? Pay otro boy wa zulma. Otro boy. We na un dictator ni na otro ni tu pasiata. Ni enda por ni kana kana. Gai ni wo na kana otro boy. Na ebi na ebe ebia no kila si atongo no wo ma beta. E la pe otro boy wa ni kile kwa makosa kana ni kwa nesa na abadika. They say mama si kana il we go we utongo itu nenda iko rap na absolute power na iko rap ya absolutely no utu wa dhamu hizo kulika bato utongo no hilo kwa na ngai e na utuwa dhamu wako beta una dictator na e na utuwa dhamu wako bimbe dictator kapika mungu utuwa dhamu wako ilambe wake kila kitu ita ta ikanisa tani ito kubwale kubwale ya utongo ina kumendi isia mungu wako pia utuwa dhamu hizi ya saa te kanisa ni kanati ndio mtoto mboseo na makati ndio tita yale support lazima tuwe tayari ku support lazima tuwe tayari na makati ndio tita yale group ni kasikale mwitu sikale unaka itunengete na hiyo ndio soma then wa ili kutia kuna chanzo cha Warumi 13 mstari wa 6 na 7 nani anasema kwa sababu hiyo tena malipa kodi kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo wapeni wote haki za mtu wa kodi kodi mtu wa ushuru ushuru astahilie hofu hofu astahilie heshima heshima no bakati ndio tita yale ku twika na sikali hicho tunenge Kaisari kila chake Yesu wa deli ndio ishe ngo da kisoma ni kanani yesie opaki kwa kuwe Yesu wa deli ndio ile ni wa madhalo ni mtaka ni mbele na ile na mswami ni mbele Mathayo 22 mstari wa 20 na 21 neno inasema hivi akawaambia ya nani salamu hii na anwani hii wakamwambia bila Kaisari akamwambia akawaambia basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu waliposikia walistaajabu wakamwacha wakaenda zao Yesu akamwambia na timu moja ndio iko dhidi ya wale wa Farisayo na makuli ya mama ya mungu teta kutu wa kuku mnya mnya koti na Yesu wa miyati wa bali siliju na mbele kwenye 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 wawu na atasitasi kwa isi yao kila wani kila kwa isi yao basi cha Kaisari haa miyati basi ya toku ilu Kaisari ni chake na angaikila chake mwe Yesu wa cha ilu silikali dhali tukunea kwa dhali ya na kini kitali tukukwe kupieka na nalyo unuwa silikali dhali mali ya yo yo saa yo saa koti Eda ni koti, tumye koti. Kaunu kwa yeche, eda inanduka, na yu ni kwete, kaunu ni koti, tumye koti. Ika noto kumeneza, eda unambasa ukogu edia. Pela ila siti ya red, ni silikali ya ila siya leone, kwa ila siya leo, tiwa na ila siya. Mango mea siya, tumye nge, Kaisari kila chake, kana silikali nengo kila chake, na leo kake ngayi kila chake, eito kinukuchie kubi na kende kwa kila chake, na ndepo, nika nakuye duwe, mugo, dhe wa, mwikadele kata mwendo mtu wa dhani. No, mbakati mwane, kila mtu wa hili kukwa na mubara, Yesu asia Kaisari yane kila chake, na ke Paulo akialikia wa Rome, ikanisa ya Rome, asia hindi, na kila mtu wa hili kila chake, ee, mtu wa hili pakote, kane pakote, ula wa hili kwa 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 dayo la pekala endwa ni enda kwa siati ni kana pika le dayo na kwa kwati gai adiki otune ni ka utongo museo tuma ne kanati na pata pika mungu atakala na nene ya okwa kwa ukupe ondwa be na sema mbaka eba tuje na utongo wa kwetwe tia ni mwa kubole atongo no makati ya atongo mitu boya ondwa kenyo makati ni misi utongo na ondwa katatu mbaka ende tize tia duma ku support kana utwe kasikali mtu duke don mugo seba na ukia kulia kwa kwatu wa sikali duke don mugo
mtu wa kule ya sindikali nondo ngai ni waonie beba kwa sindikali ndio kila chalo na yeye kana sindikali yeye aone yeye mande no mpaka inende ngwe ko no mpaka tumje court nondo ouni ngo mbabu wa sindikali na ibuku yeye yale kwa ibindaye Paulo kwa kia Aaron court ino wa mwa ayo kwa mtu wa msia ni dia wapo ndio asiye ndio ya court. Eza kwa hivyo tunenge, na hivyo kwa hivyo na maulumasio sindikali ya endo kendo kwa lati ni asiati kwa kubi ya nato tenye na hivyo na hivyo tuye mma tuye mma dotisi yake ondo umwe, toko wale sindikali mtu ondo wakele, toko maneka na hivyo ya nikuwe nibia na ondo wakatatu kwa maneka na nitwa hivyo ite hivyo kumia kana kutuika sindikali ya sindikali ya tunenge tenye.